usiniue bwana, usiniue. Kwa nini unanikimbia? Hamna, mimi sikukimbii. Ila bana piga zangu matizi. Wewe umesema unanipenda? Hamna, mimi nilikuwa nakutania. Unanitania? Umesema unanipenda na mimi nakupenda. Hamna, sio kweli, mimi nakutania. Sasa kuanzia leo mimi na wewe ni wapenzi. Kaka vipi? Vipi mwana? Uliko nakimbiza? Mwanangu sio tunakimbizana mwanangu. Mwanangu sikuna demu moja mimi mwanangu nimetoka kumwelewa mwanangu. Tule demu. Tule mwanangu dakika za mwisho kumbe demu mwanangu sio demu kumbe ni jini. Jini? Eh. Ivuje? Mwanangu pango nyeusi mwanangu. Ah, ndio huyo huyo. Ndio huyo unanikimbia kaka, ndio huyo huyo. Kweli tena. Hata ndani siingii mwanza, kwa hata ndani siingii. Ndio huyo huyo. Huyo huyo ndio anamkimbia mimi kaka. Mimi naomba. Tuleza mpiki.